Msanii wa nyimbo za Mugithi Samidoh leo amepata kuamsha wengi na kuacha wengi wakipata kuongea kupitia kurasa za kijamii baada ya ujumbe wa mapenzi aliyopata kumwachia mpenzi wake na pia mama ya wanawe wawili, Karen Nyamu ambaye ni senator katika serikali ya muungano wa Kenya Kwanza. Kupitia kurasa zake mbili za Facebook pamoja na Instagram, Samidoh aliachia picha ya Karen Nyamu na ujumbe ambao uliwaacha wengi wakipata kuongea kulingana na kile Samidoh alipata kumwandikia Karen Nyamu, ikiwa ni siku ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake Karen Nyamu hapo jana. Alisema hivi Samidoh: look alike, favorite Scorpio, I will not play it safe. Happy birthday, Senator Karen Nyamu. Ya uni ujumbe ambao Sami alipata kuandika, na Karen pia amepata kurepost the same message ambayo Samidoh alipata kuipost kwenye ukurasa wake wa kijamii. Unaambiwa watu wawili wakati mapenzi yamenoga bana, watu wanafanana. Na ndio maana Samidoh anasema look alike, anamwambia look alike my favorite, anamwambia wewe ambaye ndio tunaendana na wewe ambaye tumefanana, tumekaa pamoja mpaka tumeanza kufanana, tunakaa ndugu na dada kwa sasa. Anamwambia mimi sitocheza safe, hii game tunakwenda rough. Huyo ni Samidoh for you. Na naona Wakenya pale kwenye comment section wangeshi akisema team Gashiri, we love you. Betty anasema happy birthday mrembo, enjoy. Na wengine wengi ulimakos Wagichohi anasema kwisha nao, it's clear. Wale watu usema Samidoh mpendi ni kujilazimisha mnyamaze milele. Na muona nani mwingine? Boss lady anasema love lives here. Shiko mkono anasema happy birthday to the love of your life. Betty Mux anasema happy birthday mu verified wa Samidoh Karen Nyamu, many returns unapendwa. Gichaga Catherine anasema ulikuwa umesahau mkuu ama amefanya ile kitu hehe, but still ni ya kuforce cause ungekuwa fast wisha. Anyway, love wins still, team nothing but prayers. Watu pia chuki lazima tu wataieneza. Kate Mbogo anasema na walove mko mu, happiest birthday to you beautiful. Mimo anasema Nyamush hadry team. Rafiki za man main Eve anasema happy birthday nyina wa Wairimo. Nivu mambo yanakwenda. Haha, no weekend era tu. Turauga udi na bregu subscribe dini wa YouTube channel ya witu ya FM Show KE. Niwenda waje takada ya Kirinyaga ama Felix Mwenda.